ya kwamba president akiingia atainua uchumi kupitia kwa agriculture. Leo unga mnanunua pesa ngapi? Mnanunua 150 na 120. Hapo ninajua nimeangalia kwa supermarket hapa. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna wakati ilikuwa inatoka 250 to 170. Sasa imerudi to 150, hata nasikia mwingine hapa akisema 110. Makofi kwake. Tulisema ya kwamba as we continue, rais apatiwe nafasi ndio maisha ya kuishi ishuke chini. Ni sawa sawa watu wangu? Tuweza mwando makwa? Atendelewe adewe kabinda. Nikeza apatiwe nafasi, angalie uchumi ndio maisha ishuke chini. Ndio si ndio? Kwani asura siko tuko na pesa? Mko na pesa kweli? Kwa sababu hamna pesa ndio tunasema apatiwe nafasi, angalie uchumi ushuke chini. Mbolea ilikuwa inatoka 6500, ni kweli? Sasa mnaletewa huku mpaka hapa mtuovare mliletewa na 2500, ni kweli? Na mbona wapigi hiyo, wanaenda tu kupiga makofi, wanaenda kupiga piga mara kwa TV huko. Inisaidi ya kuongea ukweli. Najua juzi mulikuwa pale Machanga kwenda ku launch industrial park, pale factory zote wale wanataka kutengeneza yogurt wanaletewa machini za bure pale. Wale wanatengeneza, tunataka kutengeneza nyama ya kuchoma watapatiwa machini pale. Wale wanataka kutengeneza sijui mugoka, sijui kawaka kapombe ka mugoka, sijui nini wanataka kutengeneza mugoka ikuwe processing ifanye value addition pale Machanga. Nani mwingine kama Ruto? Tulikuja hapa tukawaambia Ruto akikuwa president, kila mtu atapata nafasi ya kwenda hospitali. Tulisema hivyo? Yeah. Tulikuwa niwakumbushe vizuri. Tulikuwa tunasema tutashukisha wale walipa 500 walipe 300. Lakini sasa wale ambao hawajiwezi serikali itawalipia. Ya pili, wale ambao wako na pesa mchanga kiasi, wanafanya kazi reja reja, wanapasi pata kazi ya mguka na wako na pesa kiwango, wale walikuwa na walipa 500 walipe 300. Hiyo si ni sawa? Si lazima kila mtu alipe? Na serikali ikasema wale watoto wenu, wale ambao wameajiriwa wako na mapesa mingi, wale wengine sijua wengine wako Amerika, wengine wako India, wengine Nairobi, wengine Embu, si walipe kitu kidogo ndio mzazi, na wale ambao ni orphans, na wale wako wamezeeka, na wale ambao hawajiwezi ndio wapelekwe Yakakan hospital. Ndio wapelekwe Nairobi hospital. Ndio wapelekwe wapi kwingine? Kenyatta hospital. Hiyo ni mzuri? Hiyo ni mbaya? Lakini sasa kila pahali Ruto anapigwa akiambiwa sijui amesema 1.5. Si 1.5 ya wale ambao wameajiriwa kwa pesa mingi. Kwani wewe na wale wengine watalipa 1.5? Msidanganywe na wale ambao wanataka kupiga rais Ruto. President amewakumbuka akasema wale wajiwezi zero watalipwa na serikali. Wale wanaweza kidogo amwatalipwa watalipa 300. Na wale wako na pesa tafadhali wakubali. Walisomeshwa na pesa ya arambe ni ya nyinyi, ni ukweli? Yeah. Na siwarudishe vuoko? Yeah. Siwarudishe mkono? Hapo yeah. Kuna dhambi? It is in the best interest of all of us that this government works. It is in the best interest of all of us that Ruto's government succeeds. Because when the government succeeds, we succeed. If the government succeeds, we succeed. Kwa hivyo, tunataka kushukuru pia kwa president wetu kwa kupea mama nafasi ndio aweze kufanya miradi ambayo inashika mwananchi wa kawaida mashinani. Sababu nikiangalia ile manifesto yake inashika ile mambo ambayo inaguza mama wa kawaida. Na sisi wa mama tukuangi na mambo mingi sana, mambo yetu inakuanga mawili. Tulee watoto na tukae na amani. Kwa sababu ya hii ofisi, kwa sababu ukiangalia ile mambo wanashughulikia ni ile, kwanza kuna kitu moja napenda sana. Values, family values, maadili ya jamii. Hiyo ndiyo kitu ambayo imekosekana hapa. Kuna mama ambaye anapenda kulea watoto alafu wakue nothing.
Ruto tunashukuru kwamba mama anatuwaza mema na ametuletea pocho pocho, kikapu kimejaa. Sina mna hiyo. Yeah. So yangu ningependa tu nisisitize kidogo kwamba ukiwa peke yako hutaweza kufaidika na ile miradi inakuja hapa ya wamama. Sawa sawa. Yeah. So tunawahimiza kwamba muweze kujiunga kwa vikundi dogo dogo kama za watu 10, 15 hivi ndio tuweze kufaidika tukiwa wengi. Mkishikana vile, endeni kwa ofisi ya chief kama mkuje kwetu pale kwa ofisi za social services, tutawaregister muweze kupata ile certificate. Mkishapata ile certificate, serikali iko na pesa mingi sana. Iko na pesa ya Uwezo Fund, kuna Women Fund, Women Enterprise Fund, kuna ingine inaitwa National Government Affirmative Action Fund. Si mnaelewa hiyo pesa yote? Na hiyo pesa imetengewa kina mama ndio tuweze kujinua kimaisha, si ndio? Wakati unafanya ile biashara ya kufuga kuku, wakati unalima, wakati unafanya ile mambo yote, jamii inasimama. Hapo tunaelewana? Kwa hivyo wamama tusikae tu ati tunapiga mdomo hapa na pale. Tupige mdomo ambayo iko na faida. Tufanye nini? Mdomo ambayo iko na faida ndio tulimie jamii zetu na tukae vizuri.